kuenda kwa kiwanja kila mtu na kila mtu yote haina namboli. Naam. Leo sinataka kila mtu peke yake. Kila mtu akuje na vivyela aenda aone kile mwenye watu wa Uganda wanafanya huko. Maandalizi yamefikia kilele chake. Mashabiki wako tayari, uwanja uko tayari. Hata wimbo wa morali kwa timu ya taifa tayari. The Ugandan is recharged. Our respect is recharged. My energy is recharged. My confidence is recharged. My pride is recharged. Our passion is recharged. Hata ikiwa kama unaongea kwa Biblia, mtu alikuwa huko kwa maji mwaka 38 ndio akapata uokovu. Alali sana. Mungu akakuja akamwambia ndio saa yako. Sasa hii ndio saa ya Uganda kwenda. Sasa na mzee kila kitu. Na mzee president ya Uganda anakwenda huko kwa kufika paka kwa final ya kesho. Sasa naenda Gabon. Na president Museveni yuko huko kwa Chisawe. Hapana, bibi yake ndio yuko huko. Na bibi yake yuko na bwana mwenye yuko huko. Amesema anakuja. Tunakwenda kuangula kapira hii kesho. Tukenda Comoros tayari wamewasili nchini. Licha ya kucheleweshwa kwa zaidi ya saa nzima uwanja wa ndege kwa kutokuwa na vyeti vya kinga ya homa, yani yellow fever, ila baada ya mazungumzo marefu waliingia. Na mbele yao mashabiki wa Comoros nilioshangazwa na wingi wao. Aliongoza timu hii Said Ali kutoka shirikisho la mpira la Comoros ameniambia mechi hii kwao kushinda au kutoshinda, madhumuni yao ni kuweza kufaulu michuano ya mwaka 2019 na sio mwaka ujao. Lakini ushindi mara hii utakuwa na maana hasa katika kuwapandisha kwenye daraja la orodha ya FIFA. Na kwa hivyo ushindi ni muhimu, ila Uganda ndio yenye kibarua kigumu. Kwa kama tunaye watoto 4. Ehe. Huyo ni Moses Oloya, Mbia, Masa na Isaac Aisinde. Hiyo mpira tumeshamaliza. Kwani hii timu yenye naenda kucheza, hii ni timu obvious sana. Kutoka huko kwa maji tena kuja piga mtu mwenyaka anatamira kwa nchi hii. Hakuna, hatuwezi tukakubali hiyo. Par rapport à l'équipe qui a joué les Said Ali anasema timu yake ina kazi ngumu kwani inakosa wachezaji muhimu watatu. Mmoja akiwa amestaafu mpira wa taifa, wawili wakiwa kwenye juhudi za kuhama kwenda timu nyingine, kwani wakati wa makataa ni huu barani Ulaya hasa Ufaransa. Takriban 95% ya timu ya Comoros wanachezea nje ya nchi hiyo. Defenseurs titulaires qui sont professionnels qui ne vont pas jouer parce que Uganda imeahidi kila mchezaji milioni 33 za Uganda au dola za Marekani 10,000 wakishinda. Nous avons Mkomoro Said anasema timu yake nayo si mchezo. Mfano, ilipochuana na Ghana katika mchujo wa kombe la dunia, licha ya kushinda mabao mawili kwa bila, dakika 90 zilikuwa ngumu sana kwa Ghana, na hivyo Waganda wajue watapata njia panda. On avait marqué un but. Tout le monde a vu les images dans le monde entier, mais l'arbitre, il a dit que c'est hors jeu, mais njia zote sasa zinaelekea Mandela National Stadium huko Nambole. Kesho hakuna shida, hiyo mpira ya kesho tunaenda tu kupiga kila mtu, na hii ndio saa African Cup of Nation Uganda kwenda icheze mpira. Na tuna kitu chochote ni kufunga tu bao 4 kwa bila. Haya, tuna maana ndio tunahakikisha kwamba mtaweza kushinda. Tutashinda na bao 4 kwa bila. Huku Waganda wakitoa ahadi, wa Comoro nao wanasema ni wakati wa kuiaibisha Uganda. Kwani mara ya mwisho walipofuzu ilikuwa ni mwaka 1978, na tangu wakati huo zaidi ya mara 20 wamekosa kufuzu. Ahadi ni Jumapili ambapo ukweli utajitokeza. Machi ya kesho unajitayarishia namna gani machi hiyo ya kesho? Kesho tutapiga sana sana sana. Unahakikisha? Yeah. Nipe vuvuzela tena tafadhali. Nipe vuvuzela. Ndivyo wanavyoendelea hapo mjini Kampala. Watu nafikiri kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi kabisa, miaka 38 tangu mwisho Uganda ilipoweza kufaulu na kuingia kwenye kombe la Afrika, yani African Cup of Nations, Waganda ni kama wanasema kwa sasa wako tayari kabisa kuweza kushinda. Lakini mpira ni mpira, kama wanavyosema kwa Kiingereza, soccer is soccer. Huwezi kujua Comoro, licha ya kuonekana kwamba labda huenda ikawa ni timu ambayo iko chini, huenda ikaibuka na ushindi na hivyo kuharibu fursa ya Uganda kwa mara nyingine tena kuingia kwenye kombe hilo. Lakini Waganda kwa sasa hivi hawataki kusikia hiyo kauli. Kassim Kayira, Azam TV,
hapa Kampala.